ebutoso kubonanga obulowo wiranga shokumatsi obulowo wiranga shokumatsi tuko na county government lakini usipochunga unaweza kula tu kwa macho. Mimi namwambia ukweli, kiti imekuwa mara, kiti imekuja wanga, tunyamaze kuzio kiraka ndo sasa kuholele kwa kupano kupano mazi kupavana nukunyahana linda finyera ya jena mche miaka charano, miaka kumi, hiyo yote inakaa ni mbali, lakini kwa mzima inaishanga tu. Yes. Inaisha tu, hata 10 years inaisha. Inaisha. Kwa kupame omunali mkaba razi hiyo nombe hali hiyo uparanganga kwa kunyole kisala shimu. Ifu huo lero kumana muango hiyo. Eh? Nambe kwa langu mbi. Mahirume kufuwe. Churume za kufuwe shitia kanya. Ifu huo huo lero shiulila wanga makungano huo lero. Le shiulila hano nukurasa kusena kwa shirejena kwa lero. Okunyola price wa Kenya na kukule mbandu ba lugosi ukula ili munde keye mwena chenda nga ne mwone na mabuma. Kulumba yoda? Kulumba yoda? Abeza na luze toni yoda nina. Na manye no kule microphone wala wana ni huwa chenda mshalusha Kenya. Omuna abla iria. Achacho kwa hamala nubi. Hamala rudeyo. Shaba yonon nangesi sengene. Aba yonon nangenywe. Kila baki yako huwa la mando na basi njiro kukaba na hamberi yao hamada nonga lomba duwamu. Omundu ulo mjeni shina hapa lweta. Lakini hapa wala plana ya hini ya mshukuri. Plano huya toke hapa ba hamada tawe wafanya nini? Tawe. Muninde. Mungure. We nama koso mungololo siya. Siyambula mahuwa ta. Reverend Yabere, wanje, Yabere, Jumatatu? Yes, sir. Jumapili dhani? Yes. Zabe ile po? Yes. Wala, hamada yako la, chunanga hata? Yes. Nasine njende uwezo kulo la, na no, no, haundo sa mungu, haundi uliyo, ta? Yes. Eh, iwe shi wana leile po, kusieta, sinisi wana leile po, kuyo. Yes. Kwenye wenya umbole mkako, wise wanje, asukui na nabali yule? Yes. Mamula balai? Lendi zanga, jai, zinju, mkani. Nimbo kwa yiti hivyo. Kena shoko ino kwa wakala wano. Mwuri hivyo. Mwuri nasi. Mwulema nasi. Denyamu na kama kwa koku mwa labu ni merengo. Kwenye kulele nani shiozo mwuri nani shinga shiozo. Nini kura mkupe kura ya shiozo. Pano mpachele ufuwa na uniform tau. Nengo mundu kukukole. Joenga ngo mhasu obula ikira imbobo ya fuwa nita. Umuenga ngo obula ikira kukole kia kukole nani. Kata kasaa tokada emnike. Lakini kani mungu mwenye obula ikira. Kani mungu kukole bila ikira. Makole nani kiwa wano pima. Eno kusata mbasa. Kiongozi mchapakazi. Bishop Titus Hamala. Press Service Unit.